tukutane paradiso, tukutane enzi ni mbinguni. Baada ya dhiki za hapa ulimwenguni, tukutane huko mbinguni juu. Tuatamani kufika pale, mji mzuri ajabu wapendeza. Hakuna mfano wa mazuri ajayo, jitahidi ufike mbinguni juu. Tukutane enzi ni mbinguni. Baada ya dhiki za hapa ulimwenguni, tukutane huko mbinguni juu. Tuatamani kufika pale, mji mzuri ajabu wapendeza. Hakuna mfano wa mazuri ajayo, jitahidi ufike mbinguni juu. Karibu mtazamaji wetu tena katika kipindi chako, kipindi ukipendacho. Jioni ya leo, kwa sababu ya neema za Mungu ambaye ametujalia tukutane tena katika kituo hiki cha kipekee, kituo ambacho kinabadilisha mioyo, kituo ambacho kinatuinua, inatuandaa kwa ajili ya ufalme ambao umekuwa karibu. Msikilizaji, nachukua nafasi hii kuwashukuru nyote ambao tumekuwa tukiandamana sana katika kipindi chetu kila Ijumaa sana wakati kama huu. Nataka niwakaribishe wale ambao wamenitangulia, mchungaji Profesa Rono, katika kipindi chake cha kipekee, kipindi cha safari ya matumaini katika unabii. Msikilizaji, tunaishi ulimwengu ambao tunahitaji unabii. Unabii inatuonyesha mahali tumetoka, mahali tulipo, na hakika mahali tunaelekea. Na pia inatujulisha yale yatakayotukia kabla kurudi kwa Yesu mara ya pili. Na nashukuru mtumishi wa Mungu ambaye amechukua muda sana kutuelezea yale historia, mahali tumepitia katika historia ya ulimwengu. Na jinsi Mungu amekuwa mwema kwako na jinsi amekuwa mwema kwangu, kiasi kwamba ndugu zangu tuko tayari kumwona jemedari mkuu. Pia nashukuru dada wetu Daktari Mutari katika kipindi chake cha nyimbo, nyimbo za watu wanaosafiri katika matumaini. Ndugu zangu, nyimbo ambazo zikiimbwa unasikia unainuliwa. Wakati mwingine naposikia nyimbo na inaniponikumbusha kwamba mbinguni tutaimba, si kwa muda wa siku moja, wiki moja, mwezi moja, mwaka moja, lakini kwa miaka zote tutakuwa tukiimba. Ndugu zangu, mbinguni is real. Na nataka niwajulishe wapenzi wa Mungu na mashabiki wa kipindi hiki kwamba hakika mambo ya mbinguni ni kweli kabisa. Hata kama utaamini, inabaki kuwa ukweli. Ukiamini ni faida kubwa, maana ni ukweli. Hakika asubuhi njema itafika. Yule anayekuja atakuja. Na kila moja atamuona akija. Kwa hivyo msikilizaji, nataka nikuambie tuandamane pamoja katika kipindi hiki ili ubarikiwe nami nibarikiwe. Msikilizaji, naposoma Biblia yangu inanipa furaha sana kujua kwamba hakika tumo katika nyakati za mwisho katika historia ya ulimwengu. Inanipa moyo, maana baada ya dhiki ni faraja. Na ninajua kwamba yule aliyenihakikisha kwamba hakika ninaenda na ninarudi, hakika anarudi. Hiyo sina mashaka. Maana alikufa, maana alifufuka. Na nikamwona akipaa katika imani yangu na katika somo langu la Biblia. Na hakika jinsi alivyo, aliwauliza wanafunzi, jinsi mnavyomwona akienda, ndivyo mtakavyomwona akija. Unajua msikilizaji, hapo ndio inanipa moyo. Na katika kitabu cha Yohana 14 akasema, ndugu zangu msifadhaike moyoni mwenu, ninaenda na ninarudi. Na nikirudi mara ya pili nitawapeleka mahali nilipo mimi, nanyi mwepo kwa Baba yangu na Baba yenu. Imagine msikilizaji, hapo ndio tunaingojea mpaka leo. Hapo ndio mahali nasimamia. Mpenzi msikilizaji, wakati ni huu wa kufanya uamuzi ulio bora ndani ya maisha yako. Kwa hivyo leo hii somo letu linasema, ukweli ni nini? Ukweli ni nini? Na kitabu ambacho tunasoma ni kitabu cha Yohana 18 katika fungu la 28 mpaka 40. Yesu anaongea maneno ya mwisho
kafla ya yeye kuangikwa msalabani na kufa. Unajua msikilizaji, katika desturi yetu wa Afrika, wakati mwingine, wakati mzazi wako ama mzazi wangu amefika kiwango cha kulala ama imefika wakati anataka kufa, mara nyingi utoa usia wake, uita watoto wake, uita mke wake, wakaketi pamoja, na yeye akaanza kusema maneno ya mwisho. Na unajua maneno ya mwisho ya mtu anayetaka kulala ama kufa ni maneno ambazo zitabaki katika masikio ya wale wanaosikia. Anaanza kusema jambo hili nikikufa, hii itaenda hivi, hili litaenda hivi, na mtu yeyote asithubutu kubadilisha jambo hili ambalo mwenye anaongea na analala, na utakuwa na nafasi ya kuweza kujadili pamoja naye. Kwa hivyo Yesu akawa amefika mwisho ya safari yake, na Wayahudi wamemsingira vilivyo. Na ndugu zangu, dunia hii ambayo tunaishi ni katili sana. Na si kwamba imeanza juzi, imeanza tangu mwanzo. Huyu ndiye muumba wa mbingu na nchi. Yeye aliyetufanya kwa mfano wake. Mungu ambaye ni Yesu Kristo, ambaye tumefanywa kwa mfano wake. Lakini mwanadamu aliyefanywa kwa mfano wake Mungu anajaribu kutumia wakati mwingi kumwangamiza muumbaji wake. Msikilizaji, Yesu amekuwa mwanadamu kama mwanadamu yeyote, na akakabili uungu wake ya mbinguni, na yeye akawa mwanadamu asili, na akakubali atendewe yale ambao hungeamini na hungekubali kama mwanadamu wenzetu. Ndugu zangu, muumba wetu, Mungu wetu wa kweli, aliye na huruma kwetu, aliye na upendo mkuu, aliyeweza kuvumilia hata akafika msalabani na akaangikwa akiwa ametulia kwa ajili ya upendo mkuu, msikilizaji, ndio ikakufanya unaketi leo mezani na kusikia kipindi hii kwa sababu ya uvumilivu wake na kwa sababu ya upendo mkuu alionayo kwako, msikilizaji. Basi katika fungu lile tunaposoma katika kitabu cha Yohana 18, ukianza katika kifungu ile 18, katika kifungu kile cha ukianzia fungu la 28, Yesu amestakiwa. Muumba wa mbingu na nchi amestakiwa na wanadamu. Wamepangia mabaya ambayo sio kweli, na wakafanya ikaonekana kana kwamba ni kweli, msikilizaji. Wewe hata nawe siku moja umepangiwa mabaya, na watu wakanena kana kwamba wanasema ukweli. Hata wanapotoa mapendekezo yao na maelezo yao, wanapendekeza maneno ikaonekana kana kwamba ni kweli, lakini ni uongo mtupu. Ndugu zangu, imeanza pale mwanzo. Na shetani amekuwa mwanzilishi ya kuweza kuweka uongo na kufanya uongo ionekane kana kwamba ni kweli. Kwa hivyo katika fungu la 19, katika fungu la 28, basi walimchukua Yesu kutoka kwa Kayafa, wakampeleka hekalu. Ilikuwa alfajiri, nao ili waweze kula Pasaka, hawakuingia ndani ya hekalu wasije wakatiwa najisi. Ukanimaji, kuna watu ambao ni wakatili, ndugu zangu. Wanajifanya kana kwamba ni watakatifu, hata walipofika pale wakakataa kuingia ndani ya hekalu, maana hekalu walikuwa na watu ya mataifa, Gentiles walikuwa ndani. Na Wayahudi wakaona kwamba tunataka kula Pasaka, na tukiingia ndani ya hekalu hii ama katika ile mahali walikuwa wanafanyia kesi, basi sisi tutaathirika na tutakuwa watu wazuri. Na kwa hivyo wakasema lawama zetu tuifanyia nje, maana mataifa Gentiles wako ndani ya nyumba. Imagine, huku wanaposema haya wamepanga uongo, na wamepanga kana kwamba uongo ni ukweli, ila hali wanasema hawataki kutamna na kuchangamana pamoja na mataifa kwa sababu wangewanajisi katika maisha yao. Msikilizaji, watu wanaweza kuwa wanafiki sana. Watu wanaweza kuonekana kana kwamba ni wazuri, lakini ndani yao ni shimo ya ubaya yote. Hata msikilizaji, umeona watu ambao wanajua kujifanya katika ulimwengu huu, wanakuhack
na wamepanga kukuua. Wanakusalimu katika smile za ajabu, lakini ndani yao ni mauaji kikatili ambao wamepanga kwao. Kwa hivyo wakaendelea basi. Kwa hiyo Pilato aliwaendea nje akasema, "Mna mstaki gani juu ya mtu huyu?" Pilato naye akatoka ndani akawauliza Wayahudi, "Je, mna jambo gani kuhusu mjamaa huyu?" Wakasema nini? Unajua huyu alikuwa ni mfalme aliyekuwa naamua, aliyekuwa anafanya kesi, na anataka kujua kesi hii inaendaje, msikilizaji. Wakamjibu, "Kama huyu hangekuwa muofu, hatungemleta kwako." Pilato akawaambia, "Haya, mchukueni nyinyi wenyewe mkahukumu kufuatana na sheria yenu." Wayahudi wakamjibu, "Sisi hatuna mamlaka ya kumuua mtu huyu, mtu yeyote." Imagine, msikilizaji. Wakaendelea akasema, "Lifanyike hivyo yapate kutumia maneno yaliyosemwa Yesu kuonyesha atakufa kifo gani." Pilato akaingia tena ndani ya hekalu, akamuita Yesu na akamuuliza, "Eti wewe ndiye mfalme ya Wayahudi? Umestakiwa. Wameleta habari kwamba wewe umejitangaza ni mfalme ya Wayahudi." Na Yesu anashangaa, jambo hili hajawahi kufanya. Hajawahi kunena. Hajawahi kujitangaza. Lakini wamemwekea ili kwamba wafaulu kumuua. Msikilizaji, watu wengi dunia hii wanajua kuwawekea watu wengine machungu sana. Wanaweza kusema maneno na wakapanga ikaonekana kana kwamba ni ukweli mtubu, ila hali ni uongo mtupu tu, msikilizaji. Yesu amesimama mbele ya Pilato na akasema, "Ndugu zangu, mimi sijasema jambo lolote." Hebu sikia. Pilato akaingia tena ndani katika fungu la 34. Yesu akamjibu, "Je, hayo ni maneno yako au wengine wamekuambia habari zangu?" Pilato akamjibu, "Je, ni Myahudi mimi? Taifa lako na makuhani wamekuleta kwangu, umefanya nini?" Yesu akamjibu, katika fungu la 36, Yesu akamjibu, "Ufalme wangu si wa ulimwengu huu. Kama ufalme wangu ungekuwa wa ulimwengu huu, watumishi wangu wangenipigia nisitiwe mikononi mwa Wayahudi. Lakini sasa ufalme wangu si ya hapa duniani." Msikilizaji, Yesu akaweka wazi kabisa machoni pa watu. Akasema, "Ndugu zangu, mimi sijakuja kujitangaza katika ulimwengu huu kuwa mimi ni mfalme. Maana ufalme wangu ni wa mbinguni. Na nimeleta ufalme wa kweli, na ufalme ambao itakuja kutawala milele na milele. Lakini ufalme wa sasa ya Kiyahudi ni ya muda tu." Msikilizaji, inakuwaje mnaniwekea maneno ambayo si kweli? Ndugu zangu, wakamweka Yesu katika hali mbaya. Ndugu zangu, wakasema uongo ili kwamba waweze kufaulu kupanga mabaya kwake. Ndugu zangu, nataka niwaambie katika ulimwengu huu, kuna watu wengi sana ambao wameingia katika matatizo kwa sababu wamepangiwa. Wengine wameacha familia zao kwa sababu uongo ilipangwa na ikaonekana kana kwamba ni kweli. Wengine wamepanga hata wakasema mama huyu ana mpango ya kando, ila hali wanajua ni ukweli, lakini wanataka kusababisha uchungu katika familia. Ndugu zangu, mzee fulani amefunjiwa familia yake kwa sababu watu wamepanga vibaya na ikaonekana kana kwamba ni kweli. Wengine wako saisi wamefungwa kresani na wamesingisiwa, wameambiwa wamefanya raping, wengine wameambiwa wameiba, wengine wamepangiwa mpaka wameshikwa, wamepelekwa kotini, wamefungwa miaka 20, miaka 30, lakini ukweli ni kwamba hawajatenda jambo hili, lakini ilipangwa na ikaonekana kana kwamba ni ukweli. Ndugu zangu, tunaishi ulimwengu ulio jauri sana. Nataka niwaambie wasikilizaji, ulimwengu huu usidhamini sana. Ndugu zangu, usipende ulimwengu huu. Leo hii una furaha, lakini ujui ni nini umepangiwa kesho, ambayo itabadilisha kabisa maisha yako katika ulimwengu huu, na maisha ikaelekea mahali ungedhania katika ulimwengu huu ingeelekea. Kwa sababu ni ulimwengu ambao shetani ameteka nyara mawazo ya watu, na ameteka watu wengine katika maisha yao,
na wamewatumia katika njia mbaya, mpaka wengine saisi wanapangia wengine maovu na machungu na kilio kinasikika kila mahali duniani. Wengine wamekonjeka kwa sababu ya wengine. Wengine wamefungwa kwa sababu ya wengine. Wengine wako hospitalini kwa sababu ya wengine. Wengine wanalia usiku yote kwa sababu ya wengine. Ndugu zangu, ni ulimwengu ulio jehuri. Nataka nikuambie, ndugu zangu, mtunayoishi katika ulimwengu huu, kumbuka baada ya ulimwengu huu, kuna ulimwengu nyingine inayokuja, ndugu zangu. Usilie, hata uchungu unayopitia kwa sasa ni ya muda tu. Hata usuni ambao unayapitia kwa sasa ni muda tu. Ndugu zangu, nataka nikuambie, unayapitia kwa sasa hii kwa sababu kuna mwisho wake. Yesu alijua kwamba ninayapitia haya, lakini mwisho wake nitaokoa wengi. Najua kwamba kuvumilia kwangu, nitawaandaa wangu, watu wangu wengi watakaoingia katika ufalme wa Mungu. Ndugu zangu, kuna yule naye amepangiwa na ikapangwa na ameshikwa. Tunapokaribia hapo, Pilato akamwambia, basi wewe ni mfalme? Katika fungu lile tunapoelekea ya mwisho, Yesu akajibu, wewe umesema kwamba mimi ni mfalme. Mimi nimesaliwa kwa ajili hiyo, na kwa ajili hiyo nimekuja ulimwenguni kuambia watu juu ya ukweli. Ndugu zangu, nimekuja ulimwengu huu kutenganisha uongo na ukweli. Lakini ulimwengu huu unapenda uongo kuliko ukweli. Msikilizaji, nataka nikuambie, ulimwengu ambao tunaishi ndugu zangu, ni kama utasema 80% ya uongo na ukasema 20% ukweli, ndugu zangu, watu watakupenda sana. Maana watu wanapenda sana 80 ambao ni uongo kuliko 20 ambao ni ukweli. Ndugu zangu, ukibadilisha the other way round, useme ukweli 80% na useme 20% uongo, watu watahama kutoka 80% na kuhamia ukweli au uongo. Ndugu zangu, ni ulimwengu ambao unapenda uongo sana. Ni ulimwengu ambao unapenda ujeuri sana. Ni ulimwengu ambao unapenda kupangia wengine uchungu. Ni ulimwengu ambao wengine wanateseka kwa sababu ya mipango ya wengine. Maana ni ulimwengu ambao unapita, ndugu zangu. Leo hii nataka nikuambia, msikilizaji unayesikia kipindi hiki, kwamba ulimwengu huu usitilie mkazo na ukaweka misingi yako katika ulimwengu huu. Ndugu zangu, wacha nikuambie, leo hii una furaha, lakini nataka ujue kwamba baada ya hii pia mambo yanaweza kubadilika na ikaenda kinyume na jinsi ulivyokuwa ukifikiria. Yesu akasema nini? Akamalizia akasema, nimekuja ili kuwaleta ukweli. Kila mtu wa ukweli unisikiliza. Katika fungu la 38, Pilato akamwambia, ukweli ni kitu gani? Msikilizaji, nataka nikuambie ukweli kwamba Yesu, Pilato akauliza ukweli, akatema kwamba ukweli ni kitu gani? Nataka niwaambie leo ninapomaliza, ndugu zangu, kwamba ukweli ni neno la Mungu. Ukweli ni Yesu. Ukweli ni Mungu. Na ukweli ubaki ukweli miaka yote, msikilizaji. Ninapomaliza kipindi hiki, nataka nikuambie kwa ukweli, msikilizaji, kwamba ukweli inabaki kwa ukweli miaka yote. Na ibadiliki. Na ndugu zangu, nataka niwaambie, tunapotoa historia ya hii ulimwengu, na hapo tunapoambia kwamba ulimwengu huu utafika mwisho wake, na hakika tutakuwa na ulimwengu nyingine, hiyo ndio ukweli. Na ndugu zangu, kadri unavyokataa ukweli huu, hakika ukweli utabaki kwa ukweli miaka yote. Ndugu zangu, Yesu akaja, akaweza akapangiwa mabaya, akaweza kuangikwa, akafa, akafufuka, akatuahidi kwamba ninaenda na ninarudi tena. Na hakika tunaingoja kurudi kwake katika tumaini lenye baraka moyoni. Na ndugu zangu, nataka niwaambie, hii ndiyo ukweli. Thomas Pilato akasema, ukweli ni nini? Nataka niwaambie ndugu zangu, watu katika ulimwengu huu wamechanganyikiwa na ukweli. Hawajui ukweli ni nini, hawajui uongo ni nini. Hawajui jinsi ya kuishi katika njia ya ukweli, maana kila sehemu katika ulimwengu huu imekuwa ni uwanja ya uongo. Kila sehemu unapoenda ni uongo tu.
Unapoenda kila mahali ni ujambazi tu. Unaenda kila mahali ni corruption tu. Mpaka watu wanauliza ukweli ni nini? Msikilizaji, nataka nikuambie hakika wakati wa kusimama katika ukweli ni sasa. Na ndugu zangu, nataka nikuambie kama kuna wakati ukweli unahitajika, kama kuna wakati ukweli inataka kuonekana, ni sasa ndugu yangu. Kwa nini usisimame na kuhesabiwa kati ya watu wanaosimama katika ukweli? Kwa nini unakataa kuenenda katika ukweli? Kwa nini unakataa kuamini ukweli huu ambao naleta kwako jioni ya leo? Kwa nini ndugu zangu usikubali neno la Mungu ambalo ni kweli? Mwandishi akasema, what is the truth? Ukweli ni neno la Mungu. Ukweli ni hii ambayo imefika kwako jioni ya leo. Ukweli ni kwamba Yesu anarudi mara ya pili. Ukweli ni kwamba ndugu zangu, hata walio mchoma watakuja kumuona huyu anayekuja, maana huyu ndiye muumbaji wa mbingu na nchi. Na msikilizaji jioni ya leo, nataka nikuambie, tunataka nikuambie ukweli siku zote inadumu. Ndugu zangu, kweli inapodhihiri, basi uongo ujitenga. Na nataka nikuambie jioni ya leo ndugu zangu, Mungu ananyosha mikono wake, Yesu ananyosha mikono wake, akikuuliza njoo tusemezane. Hata kama dhambi zako zimekuwa mbaya kiasi gani, na umejua ukweli jioni ya leo, umekubali neno la Mungu, umekubali kuenenda katika njia za Mungu, amesema njoo tusemezane, ili uweze kuumbwa tena upya katika maishani mwako, na ukawa kiumbe kipya tena katika maishani mwako, na ukakubalika kana kwamba hujawahi kutenda dhambi yoyote katika ulimwengu. Maana huyu ndiye muumbaji aliyetufanya kwa mfano wake. Msikilizaji, napomaliza, nataka nikuambie wakati wa kuamua uamuzi ulio bora ni sasa. Usiendelee kukawia sana, maana ujui yale ambayo shetani amekupangia katika ulimwengu huu. Lakini ni vyema uamue na kusimama katika ukweli huu, na usiendelee kukawia kujua ukweli na kutoenenda katika ukweli. Maana jambo hili litakutia katika uchungu, na mwisho atakapoonekana hata nawe utaonekana, kwa sababu ulijua ukweli na hali ukuenenda katika ukweli. Mungu akubariki na Mungu akuongoze, ili juma lijalo tunapoendelea katika kipindi hiki, Mungu apate kukuinua na apate kukubariki katika maishani mwako. Ndugu zangu, tunaishi katika historia ya mwisho katika ulimwengu huu. Ni kweli kwamba Yesu amesema, muonapo mambo hayo, basi inueni vichwa vyenu, maana ukombozi wenu umekaribia sana. Ndugu zangu, ukombozi yetu imekaribia sana. Kwa nini ukatae neema kiasi hii? Kwa nini usidi kuishi katika maisha ya ufukara, maisha ambayo hauna matumaini, maisha ambayo huna tumaini ya kesho, ilhali unaendelea kushikilia mambo ambayo yanapita kwa upesi sana katika ulimwengu huu? Endelea kuamini, maana imani yako itakufikisha kwa Mungu wako. Mungu akuongoze na Mungu akulinde mpaka juma lijalo sana, wakati tukutane katika kipindi chako cha safari ya matumaini jinsi ilivyo. Mungu akuongoze. Nataka tuombe. Baba wetu, Mungu wetu, tunakushukuru kwa nafasi hii ambayo umeturuhusu jioni ya leo. Tunaomba kwamba neema zako ziendelee kuwa pamoja nasi, na asante kwa sababu tumesikia sauti yako na tumetii, maana tumeomba katika jina la Mwokozi wetu. Amina. Asante sana msikilizaji. Ni mimi mchungaji nikisema tukutane juma lijalo sana, wakati katika kipindi kipendacho cha safari ya matumaini. Mungu akubariki. Anangojea siku hiyo yenye furaha ajabu. Machungu yote yatakwisha, mambo yote yatakuwa ni mapya. Tukutane paradiso, tukutane enzini mbinguni. Baada ya dhiki za hapa ulimwenguni, tukutane huko mbinguni juu. Twatamani kufika pale, mji mzuri ajabu wapendeza. Hakuna mfano wa mazuri yajayo, jitahidi ufike mbinguni juu. Siku yaja tutasahau yale yote yanayotuhuzunisha. Tumeahidiwa na Mungu watu wote tukutane mbinguni. Tukutane paradiso, tukutane enzini mbinguni. Baada ya dhiki za hapa ulimwenguni.
mbinguni juu. Twatamani kufika pale, mji mzuri ajabu wapendeza. Hakuna mfano wa mazuri ajayo, jitahidi ufike mbinguni juu. Siku ya nje tutajua mizigo tulio kwa Yesu. Usiku wa karibia giza liko karibu, tulio kwa Yesu. Siku wa karibia giza liko karibu, tulio kwa Yesu. Tukutane paradiso, tukutane enzini mbinguni. Baada ya dhiki za hapa ulimwenguni, tukutane huko mbinguni juu. Twatamani kufika pale, mji mzuri ajabu wapendeza. Hakuna mfano wa mazuri ajayo, jitahidi ufike mbinguni juu. Siku ya nje tutajua mizigo tulio kwa Yesu. Usiku wa karibia giza liko karibu, tulio kwa Yesu. Tulio kwa Yesu. Usiku wa karibia giza liko karibu, tulio kwa Yesu. Matumaini na uzikuku mesokea.